where the Committee on Health has started investigations into the circumstances that surround the death of two-year-old Travis Maina earlier this month. At the Kenyatta National Hospital, while undergoing surgery to remove a forked jembe lodged into his skull. The late Travis's mother and aunt were the first to give evidence before the Senate and detailed what they say was negligence at the National Hospital that they believe led to the minor's death. Sorry, na hali ya mtoto saizo ilikuwa vipi mpaka asubuhi kitambo kirudi tena kumtenda. Sasa mtoto unajua alikuwa tu anaitisha maji. Kwanza kama kamati tunasikitika sana kusikiza ushuhuda ambao umetolewa na ya kuwa kuna uwezekano mtoto ama mgonjwa apelekwe kwenye hospitali ya rufaa na akae zaidi ya masaa 14 bila huduma maalum. Kutolewa. Jinsi tunavyojua hospitali yetu kuu ya Kenyatta sasa inafanya matibabu ya wagonjwa ambao wamepewa rufaa. Na kwa hivyo tulitarajia kidogo angeweza kufanya vyema kuliko jinsi alivyo, lakini kama kamati hatuwezi kwa sasa kuweza kuelekeza lawama hapa na pale mpaka tuweze kuwasikiza kila na mmoja ambaye amehusika katika matibabu ya mtoto huyu.